Jitamaji wa TNG, vinara wa ODM, and of course nikizungumzia kinara wa ODM Raila Molo Odinga, samani pale vinara wa Azimio la Umoja. Leo hii wametoa press statement and of course ambayo inazungumzia swala la kuja kuona mazungumzo kati ya upinzani pamoja na serikali. Lakini unafahamu kwamba leo wametoa masharti fulani kabla ya mazungumzo haya ya bipartisan ambao wanahisi kwamba single handedly ama shingo upande rais anataka kuja kidogo kuadhalilisha kutokana na tetesi ambazo wanasema kwamba itabidi basi tume ile yao ya Azimio ikiongozwa na senior counsel Otiende Amolo iweze kuja kuwaalika Kenya Kwanza wafanye kwanza mazungumzo na kuweka masharti ya yale ya mazungumzo ambayo yatakuja kufanyika kabla ya hapo, na wakaidi kwamba watarejea kwenye maandamano baada ya Ramadhani. Ndo tu taarifa, tarejea.